jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa wana familia ya Mungu, niwakaribishe tena kwa tafakari ya neno la Mungu. Na neno la Mungu linalotuongoza ni masomo ya Jumapili ya 22 ya mwaka A wa kanisa. Karibu tusikilize masomo. Somo la kitabu cha Nabii Yeremia, sura ya 20 aya 7 hadi ya 9. E Bwana, umeniadaa nami nimeadaika. Wewe una nguvu kuliko mimi ukashinda. Nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa. Kila mtu unidhihaki. Maana kila ninenapo napiga kelele. Nalia dhuluma na uharibifu, kwa kuwa neno la Bwana limefanywa shutumu kwangu na dhihaka mchana kutwa. Nami nikisema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake, ndipo moyoni mwangu kumekuwemo kama moto uwakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu. Nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia. Neno la Bwana. Ee Bwana Mungu wangu, nafsi yangu inakuonea kiu. Ee Bwana Mungu wangu, nafsi yangu inakuonea kiu. Ee Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Nafsi yangu inakuonea kiu. Mwili wangu wa kuonea shauku, katika nchi kame na chovu isiyo na maji. Ee Bwana Mungu wangu, nafsi yangu inakuonea kiu. Ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu, nizione nguvu zako na utukufu wako. Maana fadhili zako ni njema kuliko uhai, midomo yangu itakusifu. Ee Bwana Mungu wangu, nafsi yangu inakuonea kiu. Ndivyo nitakavyokubariki maadamu ni hai, kwa jina lako nitainua mikono yangu. Nafsi yangu itakinai kama kushiba mafuta na vinono. Kinywa changu kitakusifu kwa midomo ya furaha. Ee Bwana Mungu wangu, nafsi yangu inakuonea kiu. Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, sura ya 12 aya ya kwanza hadi aya ya pili. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Neno la Bwana. Aleluya, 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 aleluya.
kila wakati ili mpate kuokoka na kusimama mbele ya mwana wa Adamu. Aleluya, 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 aleluya. Somo la Injili ni Mathayo sura ya 16 aya ya 21 mpaka 27. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Wakati wa Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakaye ipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Neno la Mungu. Sifa kwako e Kristo. Wapendwa wana taifa la Mungu, masomo yetu na hasa somo la kwanza la kutoka cha kitabu cha nabii Yeremia na somo la Injili yanaelezea juu ya mateso. Tuanze tafakari yetu kwa somo la Injili. Mistari kadhaa kabla ya somo hili la Injili lililosoma la Mathayo 16, tunaona Yesu, ukisoma pale, Yesu aliwauliza wanafunzi wake kuwa ni nani. Wakataja kwamba watu wengine wanasema ni Elia, wengine Jeremia na kadhalika. Lakini alipouliza ninyi mwasema kuwa mimi ni nani ninyi binafsi, Petro kama msemaji wa wengine daima anasema wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na Yesu anamsifu sana Petro na anasema hata juu yake atajenga kanisa lake. Lakini anasema hilo jibu la kutambua kwamba Yesu ni Masiha, mwana wa Mungu aliye hai, Yesu anasema kwamba si mwili na damu vilivyomfunulia Petro hayo, bali ni Mungu aliye juu aliyempa maono hayo, aliyemfanya atambue na kutoa jibu hilo na kumfahamu Yesu kama Masiha. Sasa tunaendelea na somo sasa. Baada ya hapo sasa ndipo Yesu anasema kwamba sasa wamenifahamu hawa mitume wangu, hawa wafuasi wangu. Anaenda hatua nyingine ya kuonyesha sehemu nyingine ya yeye ni nani, hasa zaidi utume wake utakuwa namna gani. Na utume wake ndipo anaanza kuelezea juu ya msalaba, kwamba itanipasa kupata mateso kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Sasa mateso, kifo na ufufuko ulikuwa ni ujumbe mzito kwa mitume wa Yesu kuweza kulitafakari hilo na kuweza kulimeza. Na ni kwa sababu gani? Wao walimtafsiri Yesu kama ni Masiha ambaye ni Masiha labda wa kisiasa. Mfano, kama mnakumbuka vizuri ukiangalia kwenye historia ya kanisa, ni kwamba wakati wa Yesu Wayahudi walikuwa na watawaliwa na wakoloni wa Kirumi. Maisha yao yalikuwa magumu.
Kwa hiyo daima walikuwa namtegemea Masihi atakayekuja kuwakomboa na kutoka katika ukoloni wa Kirumi, kuwaweka huru na taifa teule la Israeli kurudia hadhi yake. Kwa mitume akiwemo Petro na wenzake na wafuasi wengi wa Yesu walijua hilo. Kwa kupata sasa habari nyingine kwamba huyu Masihi tunayemtegemea alete mageuzi ya kisiasa, kimaendeleo na kadhalika, ndiye sasa huyu atakayeteswa, kufa na kufufuka, hawakuweza kulielewa hilo katika maisha yao. Sasa Yesu kimsingi aliendelea kuwafahamisha hilo. Ukisoma Injili ya Mathayo tena kwa mara ya pili analitaja hilo, sura ya 17 mstari wa 22 mpaka 23, lakini sura ya 20 tena anataja mara ya tatu ujumbe huo wa kuteswa, kufa na kufuka katika sura ya 20 mstari wa 17 mpaka wa 19 wa Injili ya Mathayo. Kumbe Yesu mateso anayaongelea. Kumbe kama tunavyofahamu, Yesu Mungu alishapanga kabisa katika mpango wake wa kutukomboa kwamba lazima ateswe, afe na kufufuka. Sasa ukiangalia ndugu zangu, Yesu aliposema hayo alikuwa na maana nzito sana. Lakini tuanze sasa kutafsiri pia, baada ya kusema hayo, ule mstari unaoendelea aliposema kwamba mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Nitatoa tafakari juu ya hilo kwa undani zaidi. Kwanza tuone Yesu alikuwa na maana gani aliposema kwamba lazima mtu ajikane mwenyewe. Kuna maana finyo ambayo pengine wengi wetu tumeizoea kujikana, ambayo ni sawa na kujikatalia nafsi. Mfano, mtu nakuta anajinyima kitu kizuri kwa ajili ya dhumuni fulani. Mfano, wakati wa Kwaresima watu wanajinyima vitu vingi kwamba tumefunga labda kuwasaidia watu. Hiyo ni maana finyo. Au kujikatalia kitu fulani katika maisha kwa muda fulani. Hiyo kimsingi ni maana finyo ya kujikatalia. Lakini maana pana ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anamaanisha ni kwamba katika maisha ya Mkristo na wakati wote, daima kusema ndio kwa Mungu na kusema hapana kwa nafsi yako. Mungu kuchukua nafasi ya kwanza, na nafsi yako, maonjo yako, ndoto zako na kila kitu kuchukua nafasi ya pili. Mungu daima kuwa mbele, nafsi yako kuwa ya pili au ya tatu na wengine. Kwa hiyo Mungu achukue daima nafasi ya kwanza. Nina maana gani? Hii inaweza ikatokea katika maisha ya kila siku tunayoishi. Mfano, wakati mwingine unaweza kukuta mtu mwingine anaweka mali mbele, Mungu anachukua nafasi ya pili. Mtu katika utafutaji wake wa mali mfano, anaona kwamba hapa Mungu ngoja nimweke pembeni. Labda nitoe kafara mfano. Na watu labda anaweza kutoa kafara mtoto wake, au akaamua kufanya biashara inayoweza kuwadhuru wengine, kuwadhulumu wengine ili mradi apate pesa. Hapo unakuwa hujajikana nafsi yako. Na tufahamu kwamba nafsi zetu daima zinapenda vitu vizuri. Zinapenda ziwe mbele zaidi, nipate cheo, nipate mali na kadhalika. Lakini tunapovitafuta vitu vyote hivyo, Mungu anakuwa wapi? Mungu lazima awe mbele. Lakini hata katika kutafuta mali pia, unaweza kukuta wakati mwingine au katika shughuli zetu, Mungu hatumpi nafasi pia, kama nilivyoeleza. Nikiwa na maana hata fundisho kama hili, Mungu mtu anaona ni refu sana, linalomhusu Mungu, ngoja niliweke pembeni. Lakini katika shughuli zako, iwe ni mali, iwe ni kusoma, iwe ni kufanya biashara, chukua maisha yako yote kwa ujumla, ukitafuta nafasi muda fulani, sio muda wote, nisema muda wote, Mungu na mwenyewe akachukua nafasi fulani, utapata neema na baraka na maisha yako yatanyoka. Wengine wanapata kishauri cha kusema kwamba nimefaulu na mambo ya duniani, mbona huyu anamfuata Mwenyezi Mungu lakini naona hajafaulu? Hapo ni kwa vipimo vyako, unapima kwa vipimo vya kibinadamu lakini sio vipimo vya kimungu. Kumbe hekima ya Mungu hapa ituongoze kujikatalia nafsi katika maisha yetu yote. Lakini vile vile hata kazi zetu, kumtanguliza daima Mungu mbele. Lakini tukisogea mbele,
kwamba ni lazima mtu sasa amejikana, ajitwike msalaba wake. Msalaba wake na yenyewe inaweza ikawa na maana pana sana. Wakati wa Yesu, wakati wa Warumi wanawatawala, msalaba kilikuwa ni kifo cha aibu, na mtu ilikuwa anabeba msalaba wake kama Yesu alivyobeba msalaba wake, mpaka ile sehemu ambayo ni ya mateso, ambapo mtu atawekwa msalabani anapata mateso na kufa pale msalabani. Kumbe Yesu aliposema mtu akitaka kuwa mwanafunzi wangu, alikuwa na maana kweli hasa kumwaga damu yake kwa ajili yake Yesu mwenyewe. Hakuwa na maana nyingine, maana zingine zilikuja baadaye. Na ndiyo maana utaona kwa mfano wakati wa karne za kwanza tumepata mashahidi wengi waliomwaga damu yao kwa ajili ya Kristo. Ulikuwa unafuta kwa mfano watu kadhaa wengi wanauawa, au mmoja wawili, kwa ajili ya Kristo wanamwaga damu yao. Watu wengine wanaingia Ukristo, wanasema tuko tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Kulikuwa na usemi mashuhuri kwamba damu ya shahidi ni mbegu ya Ukristo. Kwa hiyo shahidi mmoja angelikufa, anasababisha watu wengi wanaingia Ukristo. Na ndio maana tumepata mashahidi. Sisemi kwamba hauna kushauri kwamba sasa hivi uende kumwaga damu yako kwa ajili ya Kristo. Hapana, si lazima sana. Lakini ningesema kama mazingira ya kiwepo ambapo inabidi umshuhudie Kristo kwa kumwaga damu yako, ni kitu ambacho kama Mkristo tunalikuwa na Bwana wetu Yesu Kristo kifanye. Lakini maana ambayo imekuja baadaye ni hii ya mtu kuchukua msalaba. Msalaba sasa ukawa unamaanisha kitu kingine, mfano mateso tunayokumbana nayo katika maisha. Inaweza yakawa magonjwa yanatutesa sana, ni mateso. Ni kwa kiasi gani tunavumilia hayo mateso, kubeba huo msalaba? Anaweza akawa mume wako katika familia, anaweza akawa mke wako katika familia, akawa ni msalaba kwako. Anaweza akawa ni mtoto kwako, anakuvuruga akili, maisha yaendi ndani ya familia, huu ni msalaba kwako. Sasa msalaba huo tunaubeba kwa kiasi gani? Wakati mwingine unaweza kukuta tukishindwa uvumilivu, basi msalaba tunautupa chini, kwamba hapa haiwezekani. Lakini wakati wa maagano yetu, mfano wakati wa ndoa, tumesema kwamba je, unamkubali fulani au mume wako, au mume wako maisha yako yote? Sasa uvumilivu tunashindwa. Yesu aliposema lazima uvumilie, ubebe msalaba wako mpaka mwisho. Na pengine Mungu anaweza akawa ametoa mazingira haya, hujui Mungu ana mpango gani na wewe. Labda inaweza ikatumia muda fulani, lakini wewe unasema hapana, mimi kwa hapa sasa nimevumilia vya kutosha. Lakini je, unajua mpango wa Mungu uko namna gani? Kwa hiyo haya mateso yote kwa ujumla katika maisha yamemaanisha sasa msalaba, lakini ni tafsiri ambayo imekuja baadaye pia, na yenyewe ni msalaba. Kwa Yesu anatuambia tukitaka kuwa wanafunzi wake tufanye hivi. Na ikumbukwe pia wakati wa Yesu, mtu angelikuwa ni mwalimu na ana wafuasi wake, ilibidi aishi, afikiri na atende kama mwalimu wake. Kwa maana Yesu kwa wakati ule, karne ya kwanza, kwa tafsiri hiyo, mfuasi wa Yesu ilibidi kuwa afikiri kama Yesu, aishi kama Yesu alivyo, atende kama Yesu alivyo. Na ndiyo maana mitume wa Yesu, ukimtoa Yuda Iskariote aliyejiua, Yohane tu ndiye alikufa kifo cha kawaida, lakini mwenyewe alitupwa kwenye kisiwa akafa huko akiwa mzee, lakini alitupwa kule kama adhabu. Lakini mitume wengine 10 walikufa kwa kumwaga damu yao. Maana yake huo ndio msalaba. Je, wewe na mimi tuko tayari kiasi gani kubeba msalaba yetu? Sasa hivi jifikirie hapo ulipo, kuna msalaba gani katika maisha yako? Je, huo msalaba unabebeka? Umekata tamaa katika kubeba? Na hayo mateso, huo msalaba ulionao, umeutolea kwa Yesu au vipi? Au unatafuta namna yoyote ile ya kukwepa? Maisha ya Mkristo kama yalivyo maisha ya Yesu, msalaba utakuwepo, hatuwezi tukaukwepa kwa namna mbalimbali. Kila mtu anayo msalaba yake, japo hatusemi tunakutana hivi, hatusemi na msalaba gani, au una msalaba gani. Pengine ninajua msalaba wangu nionao ndani ya moyo wangu,
lakini tusiangushe hiyo misalaba. Tumombe Yesu atusaidie tuvumilie, lakini vile vile tusababishe hiyo misalaba katika maisha ya watu wengine. Na ndiyo maana sasa katika somo la kwanza, mfano mzuri wa mtu aliyochukua msalaba wake akaubeba vizuri mpaka mwisho ni Nabii Yeremia. Pengine tukija kupata muda tutaona ufanano uliopo kati ya Yuda, kati ya Yeremia nabii na Yesu. Yeremia hapa tumesikia somo la kwanza nasema, Bwana umenihadaa nami nimehadaika. Wewe una nguvu kuliko mimi ukashinda. Nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa, kila mtu unidhihaki. Anasema dhuluma na uharibifu bado vipo. Yeremia nabii aliteseka sana. Watu hawamkubali. Anawaambia watu wabadilike, wanakataa, wanamshika, wanampiga, akafungwa. Lakini maneno yake anasema hivi kwamba alipata kishawishi, nami nikasema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake Mungu. Kile kishawishi kinakuja ndani yake. Lakini anasema ndipo moyoni mwangu kumekuwamo kama moto uwakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kwa kustahimili wala siwezi kujizuia. Anasema pamoja na hayo yote, ule moto yuko ndani yangu, bado nitaendelea kumshuhudia Kristo, bado nitaendelea kumshuhudia Bwana Mungu kusudi kuhubiri neno lake na watu wageuke. Tuwe kama Yeremia, mateso yapo, tukijikabidhi kwa Mungu na Mungu atatusaidia. Hekima ya Mungu tumuombe ituongoze katika maisha yetu, tusisipoteze nafsi zetu, bali nafsi zetu tufanye kama Mungu anavyotaka kwa mwongozo yake, ili nafsi zetu ziweze kufaulu, nafsi zetu ziweze kushinda na hivyo kumwona Mwenyezi Mungu baadaye. Nikutakie neema na baraka ya Mwenyezi Mungu ukiongozwa na hekima yake, na Mungu akubariki katika yote. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristo.